Huku mtaa kuna nini bado? Unajua? Unajua sasa ni msimu tu wa masherehe. Lakini si unajua masherehe zikiwa mingi unapata mavilabu ni mingi. Watu wanajaribu, kunakuwa na maharusi, events mbalimbali zinafanyika. So unaona hiyo ndio sasa uzuri wa mtaa huku. Yaani kwanza huwezi boeka tu ukiwa umenibamba tu nibamba sana. Huku kwetu ni kuzuri sana. Kwa hivyo hata wewe nakusihi tu uendelee tu kukaa huku kwetu. Ndio angalau pia wewe uone maisha yetu ya huku yako namna gani. Meanwhile tunaweza ingia kwa nyumba kidogo, hata kama ni hata ni maji. Kuna kitu nilikuwa nataka kuuliza. Nini hapo? Umeidiwa hapo kwenu? Si kuna vile unaweza hivi. Sasa wacheka nini bro? Wewe ni kama brother wangu bwana. Wewe na mabinti bwana wewe. Sasa ni nini tena? What's up? Ni nini? Msichana yupo na unajua wewe ni rafiki yangu. Kwa hivyo mimi chenye nitafanya tu, acha mkielewana, mimi sasa ni nani nipinge. Unajua ni msichana wa kike mrembo sana, hana maneno mengi. Kwa hivyo mimi mkielewana, mimi siwezi ingilia ya wawili. Mimi acha nitajaribu tu, kama nikutafutia nikuitie. Angalau pia ujitetee kimwanaume. Sienda uniitie basi. Sienda uniitie. Na usiniangushe. Hata nikikuitia. Unajua mimi siwezi kuangusha. Kama nyinyi ni wale wanaume wanajifanya wako na courage ya kuendea msichana, alafu akishafika unaanza kukunja mkia ukirudi nyuma. Lakini hiyo mali ni safi. Enda tu uniitie. Alafu uchafue. Sichafui. Haya. Niitie tu. Sawa sawa. Agi. Yes. Hey, mambo. Poa. Mabe yako? Yuko alitoka kitambo? Asi unaitwa na best yangu. Best yako mbe? Best yako mbe? Si ni best yangu tu, utamuona tu. Kwani unaogopa mabeste zangu? Mabeste zako. Amo. Niaje? Kwani mnajuana? Kwaje? Niko poa. Mimi acha niende. Long time. Niko nimekungoja hapa. Nimetuma hiyo jamaa kwenu. Kwani huwezi mwambie ni wewe unaniita anakuja kuniambia ni best yake? Nilikuwa natakuja, but sasa singemwambia kama tunajuana. Unaona? Unacheza chini? Wallahi. Otherwise mimi niko fiti. Nimekuja kugotea. Unaenda home? Inabidi niende home. Usiende. Unaenda home. Sasa itabidi niende, vitu haziendi venye zinafaa kuenda hapa. So na have to kuenda. Kwani unaenda home? Kwani unataka niende wapi? Kwani unataka ukaa na mimi karibu? Nakaa na wewe kiaje? Mbona cheki fanya hivyo usiende. Wewe unataka kukimbiza vitu wapi kwako? Si kwangu. Unastay tu kwenu bado, lakini unaweza kuja. Lakini sasa kama home already wanataka already niende home. Cheki fanya hivyo, ni trust. Trust. Si unaona nani amekuita sasa? Ni wewe? Sasa kama si ana trust. Sasa si atajua kwenye haina shida. Hapa kuna kauoga fulani nasikia, lakini wewe nipe time nione venye vitu zitaenda. Naona vile najitolea kwako, alafu juu huwezi niambush tu niambie na baki, lazima unipe time pia. Sasa unaenda? Sijasema naenda, lazima nimesema unipe time. Sasa nimesema fanya hivyo. So 2 weeks, only 2 weeks. Umesema 2 weeks na ikipitisha hiyo 2 weeks. Kwani wewe unataka kuwa na kwako? Sijasema sitaki, lakini mimi naogopa nikuje hizo wiki 2 alafu mambo igeuke tena uanze dramas zako. 2 weeks, trust me. Alafu unaona hapo unaishi kwa wenyewe. Hivyo venye umesema ni sawa. Wewe nitajipanga alafu nikuje. Unakubali? Sisi utaniachia kwa kitu. Hiyo nayo lazima, si unajua ni mtu wangu. Hapo unaishi bana. Mimi sipendi kwa hiyo situation unaishi hapa. Sawa, wewe nikiona venye kutaenda ndakuwa alert. Sawa basi. Bye. Bye. Love you. Thank you. Mbona unashtuka hivyo? Kwani ulikuwa unatusikiza? Sikuwa nawasikiza. Ulikuwa unafanya nini? Mbona umeshtuka? Nimetulia tu. Kwani wewe best yako ameenda? Wewe na wewe best yako nini kinaendelea? Si ni best. Wewe jamaa tumejuana naye kitambo sana. Tell me more.
Na ameenda? Ashaenda. Okay. Ulitusikia Sikuwasikia.